Alors moi j'appelle tout papier à pied qui continue, papier à pied qui continue. Voilà mon bamba, qui est tout le monde qui l'a dit? Toi là là. Toi là là. Toi là là. Toi là là. Yo. Yo. Okoyo kangai. Tora, vindo pela motora ninguém. Tora, é quando mangaria se bolha cima. Leo tu te chana, Leo ni mambo Leo. Se bolha pela moto, tu faz vindo me quilari. Se bolha pela mamba pela tora musingo. Olha ni tora, é quando a mufanya mambo. Se bolha Tora, a gente vai embora. Tora, a gente vai embora.
utasikia mimi takumkisha shet yangu vile nikalaka takumkisha shet simulita mambo apika shet tora la kata na signé ana signé ana signé sibolit ana mbola sibolit sibolit aluk bakama tora tutula tora la kata ana signé bapika sibolit siwata lewa ana lewa ana lewa ana lewa ana lewa ana lewa Alewa, sibolite sini, wow. Sibolite sini, unamuwa. Depuis alikuyaka, sibolite asiangu kaka. Tora njo mtu wa kwanza mangusha na shete yake. Sibolite. Balangusha na shete ya tora. Un, deux. Wapi alakatana. Sibolite alakatana. Sibolite a regreté. Ase petu na nangaisha hivi. Chumuno na albitre, utaona sasa. Tora antembea. Tora antembea. Tora atembea. Tora mama Sibolit. Si Tora amshamisha Sibolit. Anamshamisha. Anamshamisha. Anamlomba amtoshe kagulu yake. Na ye kagula na katalaka nayo. Kagula na katalaka nayo. Anasema ifo kumtoshe kagulu. Acha kuvimbana. Acha kuvimbana. Mimi nafia mtoshe kagulu. Tosha kagulu. Tosha kagulu. Tosha kagulu. Tosa kagu, tosa kagu. Na katala tosa kagu. Sibolit, alalewa. Paramosha tosa kagu. Tosa kagu. Sibolit na katala. Paramshwamisha. Paramupika kicho. Paramkataza. Kwa sindegera antrebuni. Tosa kagu. Paramupika chapo. Kwa sindegera. Parapuli. Parapika. Chini. Chini. Sibolit chini. Paramtosa. Parapika chini. Malomba. Piga kicho tora na zambio tora chini teora de par autorisé tora mbio tora raza de par autorisé ana zambio bomba ganye pa simbolite Service mwana nchuka yola la kuya. Ase simbolitu mazogole. Service mwana nchuka. Ase simbolitu wola zogelea. Simbolitu unazogelea. Acha mwana nchuka rengia. Anasema wei. Nothia kudona wona kwa nani. Simbolitu asa vimba mwana. Simbolitu asa vimba mwana. Service yule. Service la mchopa. Service la mchopa. Service la mchopa. Service la mchopa. Anaripika. Service ya mwana vile. Anaanza mbili. Service anaanza mbili. Service la wamba, wamba, wamba. Mwite mwule, wala simbolite. Manengia. Ok. Na tikinya. Tikinya ribunga kote. Tikinya chini. Anaanza depar autorize. Anaanza lani. Tikinya anaanza lani. Alawakia mufali, alawakia mufali. Hapa tiki.
Baba Tikinya. Oh, Zebra asema unafika kuzubilia. Zebra asema. Zebra. Anapika reggae. Anapika reggae. Anapika reggae. Anaingia, Zebra anaingia. Zebra anaingia. Acha nishana naye. Acha ndio kuzubilia. Acha wewe. Unataka kuzubilia. Wewe kuya. Zebra yule. Zebra yule. Zebra. Ingia, ingia. Zebra. Zebra ingia. Zebra ingia. Wewe sipo ita mfuatilia. Sasa toka. Chuma nikumisha wewe mwenyewe. Umwache. Umwache wewe. Umwache. Ah, ingia. Oh, mwingie sasa. Oh, oh, oh. Yo. Oh, tasikia leo, tasikia. Tasikia. Ingia zebra mimi. Biye biye zebra wewe. Unifate. Bolite uda zigia kweli uda pita uda te da te da te da zebra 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 si bolita kata para un primo zebra zebra la katala zebra la katala a zebra kapata wow para el tipo rico a la pica tra zebra zebra la popola zebra la pia funjika zebra la pia funjika zebra ye una la pia funjika para bamba si bolita se mani uganya Batu wote wanapiga mikono. Sibolita mwanaume. Wanapiga mikono. Sibolita ni wa kweli. Sibolita anashuka. Sibolita anashuka. Anasema hakuna mtu atamwa kuniketi. Sibolita anashuka. Anasema hakuna mtu akuniketi atapoa. Okay, Sibolita atembea. Anatembea. Sibolita atembea. Mwanaume, Sibolita atembea. Eko afatia kipale, yuko na mafuraje. Anasema huyo mwanaume. Fatiga simulitu. Fatiga simulitu. Fatiga. Wasema unjo mwana. Fatiga simulitu. Goma iko pale jua kalini. Goma yo ile pale. Tuli ya mashini teke kalini. Goma iko pale jua mashini. Leo organizasyo mwakile. Asema shia leka mwakile. Pale la picha. Machine wa bomba.